Yes, hello, mambo vipi, Gladican dos Santos. Kwa mara nyingine tena, tunapatana papa hapa ndani ya Santos Media. Hii leo, nataka ujifunze jinsi watu ambao hawaezi, hawana uwezo wa kuona, wanapojifunza. Kuna kifaa kinaitwa obit reader ambayo inatumika na watu ambao hawezi kuona. Je, ni yapi mwenzangu Fidelis anakupatia kwa ukamilifu habari hizo? Yes. Asante sana, karibuni katika channel ya Fide Vide Classic Media, Mr. Dim Kenya na Bobea TV, halikadhalika na Santos Media. Hii leo nikiwa nimetembelea katika shule ya Bungoma High, shule ya upili ya Bungoma. Hapa nikiwa na wanafunzi ambapo siku ya leo tutakuwa tunasoma jinsi ya kutumia obit reader. Obit reader ni nini? Labda mtu unaweza kujiuliza obit reader ni nini? Hiki kifaa ndio hiki hapa. Kifaa hiki kimeweza kuwasaidia wale wote wasioona kuweza kufanya kazi zao tofauti, ambapo obit reader unaweza kuunganisha na kompyuta ya kwako, simu na pia hata projector ukipenda. So siku ya leo nitakwenda kuwaonyesha na kuwaonyesheni hao wanafunzi jinsi ya kutumia obit reader. Na kitu cha kwanza nitakuwa nauliza muweze kuwajua kwa majina. Labda jina lako, mkono wangu wa kushoto. Majina naitwa Alex Mbukwa. Ehe, na huyu mwenzangu? Ya, kwa majina naitwa Steven Simiyo. Steven Simiyo. Asante sana. So, nataka siku ya leo nikaweze kuwaonyesheni jinsi ya kutumia obit reader, jinsi ya kufungua. Wakati unashika pale, hebu shika obit reader ya kwako. Yes, hapo vile umeshika obit reader, ukizungusha mkono kona yote. Nataka ushike kona yote kabisa kila mahali. Yes. So, ukiangalia kuna hapo juu, kuna dots ngapi? Hesabu hizo, hesabuni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, kama Braille. Ama? Yes. Upande wa ku... Hivi tu, hivi vile umeishika tu, ndugu yangu, we umeishika vibaya hivi. Inafaa kukaa hivi. Sawa. Umeiona sasa? Sasa. Si Braille kawaida on your left hand ni 1, 2, 3? Alafu 4, 5, 6. Sindio? Sasa ukiangalia dot 1, 2, 3, 4, 5, 6. Si umeiona hiyo? Ukiteremuka hapo chini kuna kabaton kakatikati. Hebu shikilieni hapo. Hapa. Hiyo. Si umeiona? Na mwenzangu hapa pia hiyo button. Si umeiona? Ah, hapo katikati kuna ya juu, kuna button ya juu, finya hiyo ya juu. Ya juu ya hapo. Alafu kuna ya kando pande ya left, kuna ya on your right pia, na kuna ya chini. Sindio? Aya, tukiteremuka hapa chini, kuna ka space bar, space hapo kakubwa. Hii hapa. Yes, hiyo. So, mwaguza, hiyo space hiyo. Hiyo. Sasa, on your left hand, kuna dot 7. Hii, hapa. Sawa, hapa? Hapa. Hapo. Hapo, hapa, hapa, yes, on your left hand, hiyo ni dot 7, on your right hand, kuna dot 8. So, najua mnashangaa dot 7 na dot 8 inatoka wapi? Dot 7 na dot 8 inatumikwa kwa Braille ya Amerika. Braille ya Amerika ndio inatumika na hiyo dot 7 na dot 8. Aya, ukiteremuka chini kabisa, huku kando kando. Both sides, huku na huku. Kuna buttons, huku na huku. Hiyo buttons... Ni kuna navigate kwa screen, scrolling left right, kupeleka mbele, kuteremusha text, iko hivyo. Sawa. Sasa nataka niwaonyeshe kufungua. Alafu guza huku hii side ya juu. Side ya juu. Unaona kuna buttons. Button kamoja kadogo, alafu hapo kingine kanakaa kakubwa, si ndio? Hii ni SD card, hiyo ni adapter memory yake. Ebu ifinye. Finya. Si unaona inatoka. Rudisha ndani. Hivo sasa. Imetoka. Finya tena. Wachilia. Unaona. Mende na finya pole. Finya tena ingie ndani. Hivo. Si unaona. Wewe umefinya. Sawa. Basi hivyo unaona, ukifinya hivyo umefungua hiyo button. Si unaona?
imeshafunguka hii button hapa. Sasa wewe umeshafungua obit reader. So obit reader wakati wa kuandika nitakuwa nawafunza tu, ukitaka kuandika utafinya space na o. Space na o at once, hiyo ni ku create folder. Alafu space na n ni ku create file. Alafu ukitaka kuandika utafinya hiyo space na e. Space na e utakuwa umeanza kuandika file ya kwako. Kusave folder unafinya .h, kusave file unafinya hiyo button ya katikati mara mbili. Nadhani somo letu la leo hapo litakuwa linafikia kikomo. Utapata kuungana nami katika makala mengine ambapo tutakuwa tunakuonyesha jinsi hivi obit reader inavyofanya kazi. Jina langu ni Fide Vide Presenter. Kwa niaba ya Mr. D na Gladican Dos Santos, Prince Manifuture, na tutakuwa tunawaleteni tena kipindi hiki wakati mwingine. Asante. Shukrani sana mwenzangu Fidelis kwa kutuelimisha. Tumeweza kuelewa kwamba obit reader ni nini, inafanya kazi gani. Nadhani next time nikirejea ndani ya Santos Media tutakuletea mengine mengi katika ulimwengu ya wasiona. Kama kawaida, subscribe, piga share, halikadhalika uweze ku like videos za Santos Media. Otherwise, mimi ni Gladican Dos Santos kutoka hapa County ya Nairobi.